Magadigo. Magadigo. Magadigo, Manango. Ah, Nufala. And it is a good view. I walk no drop, same as Ak. I want no good one. And it is. Ah, this is Namanaro's way. Ah, quite peace. I want. Tell me, I'm doing. I'm fresh in the Nayo. Down up with no good yarrow. Yee, couldn't that a child want? Wakati wa zukuru kumbao. Haa wa zukuru wa ni nani shamu. Hai wa zukuru kwe. Anditika. Eee. Eee. Hei. Mepeo oma. Upenyu. Aya. Ah. Ya. Dei. Mayatina angarelo pa mfura. Haa zino iti. Masira keita mninga umu hei. Eee. Haa. Agula mira zakanaka. Hai wa shua. Hai. Niliku tira ndatayika, niliku rasika. Tatata kujia. Yari. Yudu kuza njika, jimani. Kwe, nini pamadu mwolesa kwa ndakuka kumalizia. Ya mwolesa na wani? Munu karakubi. Niliweza haka. Nini mnondizia? Hai wa ndikizi nini. Kura tishiki. Kwa.